Maji maandamano ambayo yamepita tumeshuhudia mambo mengi ikiwemo watu kupata majeraha lakini pia hata wengine kuweza kufariki dunia kati maandamano yanaendelea lakini pia maafisa wa polisi kuweza kuuliwa na watu ambao wanafanya maandamano. Sasa kama vile unaona hapo kwa screen mtazamaji, according to today's news, police have come up with proof that will happen during the Azimio la Umoja team demonstrations. This is not good news and this government has to be put on spot. Inspector General of Police Javeth Kome has been responsible for everything that happens to Kenyans. Na hii mtazamaji ikaendelea kuwaeka uoga waandamanaji ambao watakuwa wanaandamana kesho, wengine wakiofia pengine wanaweza wakapoteza maisha yao wakati wa maandamano, lakini pia wengine wakiongopa kwa sababu tayari unafahamu kwamba Inspector General of Police Javeth Kome alikuwa tayari ameban maandamano hapa nchini Kenya, kumaanisha kwamba yule ambaye atapatikana kwa maandamano basi ni